tunaendelea msikilizaji na sehemu ya pili msimu wa pili kweli kwelikweli itwayo sheria namba sita katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tulishia pale ambapo arya alikuwa yuko chumbani kwa alex akimwelekeza hisia zake na ndipo alex akasema kwamba hapana wewe huwezi kunipenda mimi akamwambia anamaanisha nini eh? akamaanisha kwamba nakupenda lakini Nahitaji kukupenda na kukujali lakini siwezi. Alizungumza kwa masikitiko sana akionekana katika macho yake. Kwa nini hivyo? Ni hatari sana nastahili kabisa kupoteza. Hatari ipi ambayo unaonifucha nayo? Siwezi kusema. Kwa kwa nyuma. Kwa nini uweze kusema? Sitaki kuingiza katika zambi zangu mimi. Kila mmoja na matatizo yake. Mimi nachagua kujiingiza katika matatizo yako. Hiyo inatosha kwa mimi kuweza kufahamu. Ari ya sio so, Kwa nini unataka kunielewa? kwa sababu nataka kujua kwa nini siwezi kukupenda na wewe uwezi kufanya hivyo kwangu alizungumza kwa hisia akionyesha alikuwa tayari kwa lolote lile hata kama nikufa na Alex naye upande wake hakutaka kuumia kama alivyokuwa ameumia baada ya kumpoteza hepi wake hakutaka kabisa anakumbuka maisha magumu aliyopitia baada ya kifo cha hepi hivyo hakuwa tayari kabisa kukumbana na tabu ile ambayo alikuwa ameipitia kwa mara nyingine tena I'm sorry but you have to live akimaanisha kwamba aliyasamani like, na uondoke

jua kabisa kwamba sitokubali kwenda peke eda Ana akazivuta kamasi kupitia tundu zake za pa bado hata sijui ni kwa nini hukupangwa na kale kambwa k kale. kale. Usimzungumzie hivyo kwa namna hiyo we bwege. Redia alizungumza huko uso wake akiwa ameukunja gafla kuchukizwa na kauli hiyo ambayo alikuwa <laughs> Sorry. ana. alizungumza huko kita yeah, save kwa kitabasamu. Yeah, it. koaa kwamba kwambatunza hiyo akazungumza akiazungusha machi yake na baadae ukima wakawawamefuata asibuni mapema siku hiyo wasichana kutoka katika ya bandist walikuwa wamepangwa katika vyumba mbalimbali wakiwa wawili wawili kwa lengo la kufanya usafi iko kilikuwa ni kitu adimu sana kutokea bila shaka ilikuwa ni kama surprise kwa wasichana hao hasa hasaidia hakuna alikuwa na habali kuhusiana na hilo hivyo ilikuwa ni suala la amri kutoka juu na kufanikisha jambo Lydia akavielekea viti vilivyokuwa vimepangwa ovyo na kuanza kuvifuta vumbi wakati ana yeye akiwa anaendelea katika kazi nyingine ndani ya chumba hicho walichokuwa amepangiwa pamoja na baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa ameshamalizana na viti hivyo akageukia meza wakati alipokuwa akielekea meza hiyo kwa ajili ya kuweza kuiondosha vumbi pia gafla kuna kitu alikiona ilikuwa ni kadi ambayo ilikuwa imejilaza sakafuni akageuka kumtazama ana na alipopata uhakika kuwa ana akuwa akimtazama akainama na kuiokota kadi hiyo hakujali kuitazama ni nini kilichokuwa kipwa ndani yake akaificha ndani ya nguo zake na kuendelea na usafith well with you samu alipokea sauti hiyo kwenye masikio yake kutokea upande wa nyuma yake gafra akasimama sauti hiyo ilikuwa ni kitu kigumu kwake kuondoka bila kuifuatilia kwa sababu alijua vyema sautio. sauti hiyo sauti ambayo ilikuwa ikimilikiwa na adui yake mkubwa sana akuisikia sauti hiyo kwa miaka mitano nyuma iliyopita kwa hiyo kitendo cha kusikia sauti hiyo mahali yapo kilimfanya ashangae ni kipi mmiliki wa sauti hiyo kilichokamemleta hapo Jex jak aligeuka nyuma huko akayatoa macho yake kwa hasira kelikwele akimtezama mtu huyo ambaye alikuwa kimuisi katika fikra zake ndiye mtu ambaye alikuwa akitazamana naye uso kwa uso sam akajikuta akipandwa na hasira hasira ambazo hakuna kitu cha kuweza kulinganisha nazo wazo la kwenda kumkamata katika kola ya shati lake na kuanza kumpa kichapo likapita ndani yake lakini ghafla akaliyeyusha na kuanza kuzipiga hatua kumfuata huko akiwa anamkazia macho bila hata kuyagandua damian alikuwa ameshajua ni kitu gani Samu ambacho alikuwa akitaka kukifanya kwake aligeuza uso wake nyuma akajaribu kufikiria ni njia gani aitumia ili kuweza kuipoza asila iliyopo katika uso wa sam ambaye alikuwa akimjia wazo likamjia haraka haraka na kuamua kuyarudisha macho yake kutazama alipokuwa akitokea sam muda mrefu sana rafiki yangu hatujaonana damian alizungumza huko tabasamu ambalo mara zote huupamba uso wake bado likiendelea kumpamba Samu ambaye tayari alikuwa ameshamfikia alijiwazia kwamba uchukue uso huo wa Damian na kuusagia ukutani ili tabasamu hilo asilione tena katika uso wake huko akaendelea kumtumbulia macho akabaki amesimama to akiwa anamtizama kwa hasira kabla ya kuanza kuzungumza Uweze kuniita bibe hivyo kwa nini wewe hivyo Huko akiwa anayenyanyua midomo yake juu na sauti ya kuvutia kwa ndani hivi na imefuatia unaniuliza mimi kwa nini yaani baada ya wote uliofanya safari hii sam hakuwa mbali alikuwa karibu kabisa na damian yani. na kila sababu ya kuonyesha mapigano ilikuwa imemvaa ndani yake msamaha ni ufunguo siku zote umekuwa ukinikumbusha jambo hilo sam akahoji kwa sauti nzito yenye kunong'ona damian akaipokea hewa yenye joto kutokea kinywani mwa Sam baada tu ya kuzungumza maneno hayo sikujibu oh, kumbe unamjibu mwalimu wako mufubapia eh? mwalimu wako I na ukamua ujiondoe mukambo unafkiri b amesakusuwewe simuhitaji kujua nachojua ni kwamba jina langu kila siku linagota kichwani mwake tu kama adui wake the the heart of the stone has no regrets. Eh? unaonekana kwamba umelisao iloe kwamba moyo wa jiwe haunaga majuto. Eh? basi nitautengeneza ni mmoja kwa ajili yake. yakesa alijibukwaharasana smart kama unavyojifikiria wewe ila ni smart kuliko unavyofikiria wewe nisikilize tena naomba unisikilize vizuri kabisa I don't give a fuck about you. umukambo na yote yule ambaye ametuma kuja kunifata mimi Acha kujibaraguza hapa wewe. Mimi wala sija hapa kwa ajili yako. Ukutabasamu lilo kwa limechomoza katika uso wake. Cha pili, kama mkambo anataka wewe, hatotumia mtu wake yote yule. Anaijua vyema njia ya kuweza kuitumia kukufanya ukatamba tena kwa ulimi kurudi kwake. Kwa Hana nafasi hiyo. Sababu alizungumza kwa kimtazama tazamo la serious Damian. Damian alikuwa ameacha tabasamu hafifu akaanza kuzipiga hatua chache kurudi nyuma. Aligeuka na kuanza kuzipiga hatua kuondoka lakini baada ya kuzifikia hatua kadhaa gafra akasimama na kugeuka akakutana na uso wa ambao alikuwa bado akimtizamwairkitu kinginecha kuongez wakipiga hapa si kwa ajili yab kuna kitu ambacho natakiwa kuweza kukamilisha kwa hiyo nipo kwa ajili ya kitu hicho hivyo mbali kabisa na mimi kuepusha drama na najua kabisa kwa mimi vizuri nipo njema katika mambo hayo akamalizia na tabasamu huko akiwa anamshika Samu Shavuni kabla ya na kuondoka alimwacha Samu akiwa katika hasira mno kuliko alivyokuwa hapo awali baada damiani kupotea katika upeo macho yake Samu akalipiga dustbin ambalo lilikuwa liko pembeni yake kwa hasira na kusababisha dustbin hilo lidondokee upande wa pili ukeleli uliotokea nyuma yake ulimfanya atambue kwamba kulikuwa kuna binti nyuma huko alikuwa amemtisha kwa tukio hilo llifanya kumtazama kisha akazungumza maneno ya kumwomba msamaha baada ya kweli kukutana na binti huyo binti na kisha na safari yake. kendeeasafake aliendelea kubaki hapo kichwa chake kiendelea kuchemka atijua wazi kabisa japo hakuwa na uhakika kwamba hapo itakuwa amefika kwa kazi maalum akua amekuja bulebule katika kichwa chake aliendelea kuwaza inawezekana kuwa alikuwa ameletoo kwa ajili Alex sam alifahamu kuwa mkambo alikuwa akimuhitaji Alex lakini hakuwahi kuwaza kama ingilifikia hali hiyo ya kuweza kumwagiza damian katika swala kama hilo katika fikira zake sam aliona hilo sio wazo lenye afya kutoka katika kiongozi kabisa wa kundi mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufikiri kitendo hicho kilichokuwa kimeonyeshwa na mukambo kilikuwa ni cha kipumbavu kuwahi kutokea damian hakuwa mtu sahihi hata katika kufikiria tu na mukambo kwa kumfikiria yeye kumtumia lionyesha wazi mukambo ameishiwa hakuwa chaguo jingine lakini baadaye akafikiria na kuona kuwa hilo ni tatizo la Alex na si kwake hakuona umuhimu wa yeye kuweza kuingilia mukambo ni mtu hatari mno damian yeye ni mtu ambaye anaweza kuutumia vyema mwili wake kupata anachokitaka na yeye ni mtu ambae alikuwa anaweza kujitegemea mwenyewe katika kila kitu kwa mtazamo wa sam Alex ni kama muunganiko wa pamoja na Sam. Mwishowe akaamua kuachana na mambo hayo yote na kuamua kuendelea lile ambalo alikuwa nalo tangu awali wa kumtafuta Alia. alikumbuka kuwa aliondoka na kumwambia kwamba atarejea lakini hakurejea ni muhimu sana kuweza kumtafuta ili kujua usalama wake wa hali yake ukoje maana moyo wake ulikuwa haujatulia kabisa alichofia usalama wa binti huyo hakujua kwamba ni kwa nini lakini hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa akihisi na moyo wake aria alikuwa akitembea kwenye korido akitokea chumbani kwa alex huku kila kitu kwake dhahiri kikionekanika kuwa tofauti muda mfupi uliopita alikuwa katika hisia nzito za kujihisi yupo ndani ya bahari yenye chemchemu ya uzima lakini hapo alikuwa akijihisi kama bubu asiyesikia kabisa mpaka raha zote za maisha hakika ulimwengu uliamua kumtenga na naye mbali sana kitu kimoja alichokuwa akijifariji nacho ilikuwa ni kwamba hakuna hali ya kudumu katika maisha huzuni na furaha vyote ni vya mpito tu kama alivyokuwa na furaha basi leo hii ana huzuni na ndivyo itakavyokuwa katika huzuni yake hiyo pia itapotea itaisha kufikiria hivyo kidogo kuliko umempa ueni ndani ya moyo wake kitendo cha Alex kumwambia kuwa akae mbali na yeye ataki tena uwaonane kilimuumiza mno hakutegemea hata kidogo kuna sababu yoyote ile ya msingi yeye kufanya hivyo au ameamua tu kunitharau fikra zake bado ziliendelea kukinzana ndani yake akajikuta kitamani kulia tena lakini safari aliwaza kwamba kupambana na hali hiyo mwendo wazimu kama ataendelea kutembea hivyo huku macho yake akiwa yamejazwa machozi kuna kitu ambacho alijifunza katika hayo yote yaliokuwa namtokea kwamba kulia hakuondoshi lolote zaidi yakuongeza maumivu mkono ambao ulikuwa amegusa bega lake ndio ambao uliomwondosha katika ibola mawazoaligeukatzl megubega macho ya Ali aliyokuwa amesababishwa na kuvimba huku mashavu yake pia yalikuwa yamebadilika rangi na kuwa mekundu kutokana na, na futwa kwa Nipo sawa

utakiw kuwa na wasiwasi aliwaza akiyazungumza maneno hayo lakini fikra zake zikamkataza kabisa kuzungumza maneno hayo ni kwa muda gani ataenda kuficha sili ambayo inamuumiza labda pengine angeweza kutafuta kuweza kumshirikisha naye l hiyo ingeweza kumsaidia kumfanya ajisikia uweni. I'm in love with Alex. Hatimaye ingiweza kumsaidiakumfanyaisiakmua kuzuumza kwmb aendalibaki kinywa wazi wakati wakatiakili ya yake ikiendelea kuchambua kile alichokamkizungumza hakika hiyo ilikuwa ni habari kubwa kwa tresi kupata kuisikia katika siku hiyo are what? hatimaye aliweza kuzungumza baada ya kumaliza kuchambua hicho alicho kama kizungumza Alia. ni kweli Alia alizungumza akiibana midomo yake kwa ndani ya kinywa chake kabla ya kuendelea kuzungumza amesema kwamba ananipenda pia hadi busu amenipatia lakini hiyo haikutosha kwake ameneleza wazi kabisa kwamba nikae mbali na yeye Wow. hebu subidi kwanza E yote hayo ametokea leo aliwaji tresi huku macho yake akiwa ameatoa kwa mshangao sana alielewa sababu ya mshangao huo aliwaza sababu inaweza kuwa ni kutokana na kutowahi kumweleza llote li kuhusu uhusiano wake na Alex. na hata siku ile kumkatalia kuhusu tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake na alex baada ya kumwelezea aliwaza inaweza ikawa ni sababu pia tresi kuweza kushangaa kwa muda gani umekuwa na alex sijui alijibu na kweli alikuwa akimaanisha alikuwa ajui kweli msikilizaji kwa hivi alikuwa zaidi kwenye kufikiria namna ya kuweza kumpata Alex. hakutaka kufikiria ni lini alijikuta akizama katika mapenzi ya alex alichokumbuka yeye ni kwamba siku ile ya kwanza kuonana na alex kumshika mkono hadi moyo wake ukapata tabu baada ya kushikwa hivyo masuala ya kumpenda hakujua kama ndo siku hiyo hiyo au ni siku nyingine za usoni lakini upo sawa kweli no anijibu ali ya huku machozi akianza kuloanisha macho yake re akalitambua hilo hivyo akajikuta kikunja uso wakeafra usifanye hivyo. Ona. unavyoonekana mbaya kabisa kwa kulia sana siwezi kabisa tena. I can't help it. Siwezi kujizuia huku akiwa anavuta kamasi za kirio ni hvipaangaweza kueleza matatizo yake kundani kwa Tracy. kila kitu hakujua aliona kabisa hiyo ndo ilikuwa ni njia pekee ya kuweza kutatua nusu ya shida zake lakini hata hakuweza hakutakiwa kumueleza yote li kuhusiana na na kibaya zaidi hilo master wake aliyokuwa amemtuma ndo kabisa hakutakiwa kabisa kumweleza yoyote kumuua mtu anayempenda kupindukia hapana alitamani kufanya lolote lile la kuweza kumwezesha kuzuia kila kitu lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu tayari alikuwa akimilikiwa na bandis, na si ulimwengu huo anaoishi

lakini hujamaanisha try me trare alizungumza huku akiwa ananyanyua mbega yake juu na kuyashusha chini huku viganja vya mikono yake akiwa amevielekezea juu wakati huo shingo yake akiwa ameielekezea upande mmoja wa bega lake alia akaachia tabasamu laini tabasamu lilosuuza sehemu fulani ya maumivu yake lakini halikuwa limeondoa kabisa basi baada ya rei kumwambia alia amwaidi kuwa atolia tena alia akafanya hivyo kisha akaachana na kila mmoja kurudi chumbani kwake kwa, kwa muda ulikuwa umeshaenda sana Alia alifika na kujitupia kitandani bila hata ya kuoga wala kula chakula wala maji havikuwa na umuhimu kwake kwa wakati huo kama vile Alex alivyokuwa katika maisha yake kila kitu alikiona hovyo hakika maisha kwake yalikuwa ni magumu bila Alex kitandani hapo hadi ya, alikuwa kifinyafinya macho yake wakati akiwa anayafumbua kutokea kitandani akiwa hajisikii kunyanyuka kabisa ko lake lilikuwa linakeleketa na kichwa chake pia kilikuwa kikimuuma maumivu hayo yalikuwa kihusiana na mambo mawili la kwanza kabisa ni, ilikuwa ni na jingine la muhimu kabisa ilikuwa ni usiku uliopita alijaidi mwenyewe kutolia lakini kumbukumbu kumbu hizi zilipokuwa zimemjia kulia zikaanza umai kabisa kabisakuwendesha akajiisi yeye hana thamani tena ni kopo tu la bule lisilokuwa kidhi hata kwa mahitaji ya kuwekewa chumvi bado alibaki kuendelea mission, aliyo na alioamepewa wake lakini mawazo baada ya kukamilisha hiyo yakawa amekuja yalikuwa ni mawazo ya kuuliwa ndio ambayo alikuwa ametawala zaidi ya fikra zake kuliko hata kurudishwa tena bandist aliwaza hivyo kwa kuwa masta wake asingemrudisha bandist maana angezungumza ukweli uliofichwa kwa wenzake kuhusu dunia hiyo aliyopo deni. alizungumza kwa namna moja sauti yake ilikuwa imebeba mikualuzo ya kifua mara fliwkufunguliwa uko kwa mlango kwa sababu kulikuwa ni kwa gafra na kwa fujo kulipelekea alia atoke katika dimbo zito la mawazo alikokuwa amedumbukia bila ya kuambiwa tayari akili ya yake ilishatambua kwa huyo aliyefungua mlango alikuwa ni madison usiku wa kuwepo hapo bila shaka alikuwa katika sherehe au kitu kingine anachokifahamu lakini ali ya hilo swala hakujali sana alichokuwa anajali kwa wakati huo ni namna gani angeweza kutuliza maumivu ya kichwa aliyokuwa nayo basi madison hakuzipiga hatua kuelekea upande wa kindanda chake hilo likamfanya hali ya ahisi kuwa mi bado alikuwa amesimama mlangoni na ndipo aliporuhusu tena uso wake ambao ulikuwa umepoteza kutazama tena upande ule wa mlangoni akakutana na jicho ambalo lilikuwa likimtazama kwamba kuna jambo fulani unaonekana kama What if? Madison alifuka kwa sauti akijizungumzisha mwenyewe na haliy akazungusha macho yake na kumtazama akiwa amelala pale pale kitandani ni boys problem aliongea madison ko akiapindua machi yake kumtazama Alia sihitaji kuzungumza wewe hata mimi pia ila anataka kujua na unatakiwa uitoshelee shaku yangu aliendelea naye alizitoa pumzi kwa nje kwa nguvu sana kisha akanyanyuka kitandani hapo kwa nguvu na kumtazama Madison na kumpatia tabasamu kumwhakikishia kwamba yupo poatu ila kiuhalisia hakuwa sawa kabisa

ilo likamfanya hali ya shangae mno imekuwaje tena madison aoneshe hali hiyo wakati hayo hayakuwa mambo yake hata kidogo maana kujali kwake lilikuwa ni somo ambalo shuleni alishagaferi kitambo sana Nadhani kila kitu kitakaa sawa tu ni hivyo tu alizungumza ali ya huku akiwa anachezea vidole vyake huku akiwa anapigania kutu kuyafumba macho yake ni ngumu akaongezea kwa sauti iliyokuwa imebebwa na hisia za kilio

lakini bado jicho lake lilikuwa likimtizama alya kuwa kujari sana japo hakuna neno lolote aliolzungumza kwa muda mrefu lakini macho yake yalionyesha kuwa alikuwa na mengi moyoni mwake ya kuzungumza sio lazima uipate sivyo alizungumza Madison na hilo likamfanya arasimame na kugeuza uso wake kumtazama kwa mara nyingine tena ni kitu ambacho mara zote huenda sambamba na maisha pale linapokuja basi nabidi tukee tuchini tuli sababu ni majaribia kuweza kutambua kubo yetu. Facing them is the best way to deal with it Madison alizungumza maneno hayo yaliyokuwa ameingia moyoni kabisa mwa mo alia na kujikuta akipokea hali ambayo hakuwahi kabisa kujisikia tangu jogo awike afueni Alishangari kwa nini kauli hiyo ilikuwa imeleta matokeo hayo katika mwili wake hivyo ndivyo mama yangu siku zote alivyokuwa anasemaakamalizia yuko amefariki Alizunguza Madison huko akiwa ananyoa mikono yake juu sambamba na mabega. Alia hakuwa na uwezo wa kufanya lote ile zaidi ya kusikitika tu. Amefariki muda mrefu uliopita. Kwa usahihi miaka kama kumi na tisa hivi shapita. Ilikuwaaje? Alia hakuwa mtu wa kudadisi lakini hapo alishindwa kabisa kubaki kimya bila hata kuoje. Dhana ya kwa mama yake Madison pia ndio mama na Alex ndio ambayo iliyompelekea kuuliza swali hilo. Ah, nisingependa kusema. Vipi kuhusu babako? arya akahoji na hapo ndipo akatambua kuwa macho ya madison yalibadilika na kuyabeba maumivu sina baba alizungumza na kumwachia ali tabasamu haraka aryya hakuhitaji kuambiwa kuwa tabasamu hilo lilikuwa linabandia bandia alifahamu hilo vipi kuhusu wewe una ndugu yoyote ule niambie kuhusu ndugu zako na pia anahitaji kuwafahamu wazazi wako madison alizungumza na kusababisha ya kuhisi kuangua kicheko kitendo cha kujua uwazi kuwa hakuwa na yeyote kati alio kwa Madison kiliumiza moyo wake lakini kicheko ndo aliona kwamba ndo njia sahihi ya kuweza kufikisha hisia zake madison kwa upande wake hakuwa na wazazi wote wawili kama alivyosema yeye mwenyewe lakini bado alikuwa na ndugu wa kumlinda Alex, lakini kwa alia, upande wake hali ilikuwa ni ngumu sana hakuwa na yeyote zaidi ya Mr. Patrick, hakutaka kumwamini kwa asilimia zote licha ya mwenyewe kumwhakikishia usalama wake sina yoyote. Aa, basi nahisi kwamba itakuwa tuna fanana tu katika upande huo hatuna wazazi haupo sahihi wewe una kaka lakini mimi sina yote yule Madisoni aliona hisia tofauti kabisa ambayo alikuwa amemvaa alia hofu baadala ya maumivu maisha sio sawa kwa kila mtu kitu cha muhimu ni vipi unachagua kuwa na furaha

akachia moyo mrefu maana hata ile njaa ambayo hakuwa na hamu ya kuituliza kwa chakula sasa ilikuwa ikimtandika kisawasawa huko alijisafisha na baada ya hapo akarejea chumbani ambako bahati ilikuwa kwake alimkuta madison akiwa Madison akimkaribisha iliyokuwa ipo kwenye chupa pamoja na kipande cha akavipokea kwa shauku ya kuanza kuvishambulia rakaraka daika chache baadaye akawa ameshamaliza kula akamshukuru Madison kwa kuisaidia njia yake na kisha akaanza kuvaa Muda mfupi baadaye alikuwa amebeba begi lake la mgongoni na kuanza atua kutoka ndani humo tayari kwa ajili ya kuelekea katika chumba chake cha darasa cha, cha, cha Alikuwa kitembea huko kichwani mwake akiwa na hisi kizunguzungu kidogo kipanda uso nacho hakikujitenga katika kichwa chake Fikra kuhusu Alex ndizo zilikuwa zikimsumbua kichwa chake Madison Alimpa ushauri mzuri ambao aliupambania kuufuata kutokuyakimbia matatizo bali kuyakabili na kupambana nayo bidii ya kupambana na masomo iliondoka tangu siku ile ast alipompatia maelekezo hakuona mum kuendelea kusoma maana elimu hiyo isingekuwa na maana baada ya kukamilisha misheni hiyo na kurejea alijaribu kujidanganya kuwa atajipa furaha lakini hilo aliona kwamba ni jambo gumu sana maana ya kauli ya kuwa kila binti kutokea hahitajiki kuwa na furaha iliathiri mtazamo wake huo aliendelea safari huku bado akiwa anazungumza na nafsi yake na hatimaye akawameufikia mlango wa kuingilia ndani ya chumba cha uh, darasa wakati alipokuwa akitaka kuingia katika chumba hicho hata akujua ni nini kilikuwa kimemsukuma ageuze shingo yake upande wa kuume Alipogeuza ndipo alikutana na akizama katika chumba kingine cha tofauti na kile alichok kumtazama. Wakati akaendelea kumkodolea macho naye akayatazamisha macho yake upande alipo alia na kusababisha macho yaya gangani lakini ghafla na kwa uharaka mno Alex akagandua macho yake kwa alya na kuyatazamisha mbele akajifanya kama vile akuwai kabisa kumjua Alia. akatazama katika chumba cha na kumwacha Alia akiwa ameumia vibaya mno maumivu ambayo aliyahisi yameshaondoka yakamrejea ya tera na hii yalikuwa ni makali mno kuliko jinsi ilivyokuwa hapo awali hivi ni kweli alex alitambua kabisa hicho ambacho alichomfanyia al alitambua kuwa alikuwa akiyafanya maisha yake kuwa magumu alitambua kuwa usiku kucha alikuwa akilia na kumsababishia kipanda uso kilichomnyima usingizi mnono eh? kama alikuwa akifanya yote hayo kwa ajili ya kuweza kumwazibu basi alikuwa amefanikiwa mno kwenye kufanya kazi hiyo kwa sababu binti alikuwa ameathirika kwelikweli Alia akajiweka sawa ili kuifanya akili yake ipotezee yote yale kabla ya kuamua kuingia kwenye chumba hicho. Lakini kabla hajapiga hatua yote ile, Alia alisikia sauti kutokea nyuma yake ikimwita aligeuka, alikuwa ni Samu ambaye alikuwa ameketi kwenye vibweta karibu kabisa na vyumba hivyo madarasa. Akampa ishara ya kumwita Alia. Alia naye akaanza kutembea kumfuata Samu pale alipokuwa. Mawazo ya namna siku ya jana alivyomwacha zikakatiza katika kichwa chake, alikuwa namna nyingine zaidi ya kujihisi kuwa ni mnyatia sana. Kaapa

mawazo hayo msikilizaji alikuwa anampita katika kicho chake wakati alikuwa na hapo chini lakini kabla yeyote ule hajazungumza kwa sauti kumwelekezea mwenzake walimwona mkufunzi akiwa anaingia katika chumba chao cha darasasamdaaa alia alizungumza huku jicho lake akilitupia kwenye mlango wa chumba hicho ambacho mkufunzi ndo alikuwa amemalizikia okay. alizungumza huko akiwa na kusimama naye akasimama na kuanza kuzipiga hatua kuelekea katika chumba hicho wakazama ndani na kuchukua siti zao kwa ajili ya darasa ambalo ndio likuwa linaanza mkufunzi baada ya kudumu kwa masaa mawili hatimaye alifikia tamati na watu wawili wakazipiga hatua wakiongoza kuelekea nje ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana kwa ari ya sam kuto kuzungumza lolote lile japo darasani humo walikuwa wamekaa pamoja na mpaka hapo walikuwa wakitembea pamoja wakafanikiwa kutoka darasani humo na kila muda njiani walivyokuwa kitembea kuelekea hata kwenye wenyewe wasipajua akuacha kumpiga jicho alia muda wote bila kuzungumza ochote kile wakatembea pamoja huko mikono yao wakiwa wameshikana lakini bado hakuna aliyethubutu kumwongelesha mwenzake Daika chache zilizopita Alia alikuwa akijipanga kuto samu kile kilichotokea endapo kama atamuuliza lakini muda huo Alia kuto kuulizwa chochote kile na kilimfanya ajisikie vibaya na maumivu pia. Hamu ya kutaka kujua ukimya huo kipi kinachoendelea katika akili ya Samu ilimjia kwa popa sana. Mara ghafla, hey Alia. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imefikia kutokea upande wao wa nyuma na walipogeuka kutazama ndipo walipokutana na Trace ambaye alikuwa anazipiga hatua ndogo ndogo kuwasogelea. Alipofikia kaya macho yake kwa mshangao akimtazama Samu pamoja na Alia kwa zamu. Hadi ni kwa nini Trace alikuwa amepokea hali hiyo ni kwa sababu tu hakuwahi kumweleza kwamba yeye yeah, pamoja na Sam walikuwa katika ukaribu wa kiasi hicho kwa muda mfupi na mpaka kupelekea kutembea kiasi cha kushikana mikono yao h hey aliita kwa kichezea segi zake sikuwa na wazo kwamba wa eti lni ni marafiki Well, ndo majua sasa ali alizungumza sijakuwanada leo Ah, nimeamua tu niwe mvivu na kutoweka mkazo katika masomo yangu leo wewe siku zote ni mvivu tu wewe tresi alijenga tabasamu hafifu huku akiwa anakunjia mikono yake kifuani mwake ila kweli alizungumza Tracy kwa tabasamu la sifa aliya akufanya kitu badala yake akayazungusha macho yake kwa namna fulani hivi ya utani kwa Tracy. Hey Tracy, hatimaye sam alizungumza na ikawa ndio mara ya kwanza kusikia sauti yake tangu alipoisikia masamari yaliyopita Perfect? Tracy alizungumza kumwelekezea sam na kumfanya alia alichambue ndani ya ubongo wake jina hilo aliokoamilisikia akiliita e hakika ni kweli jina hilo lilikuwa sam akienda nalo sana kwanza muundo wa uso wake ulikuwa poa sana kifua chake kilijiengeka vyema hata meno yake anapoamua kuachia tabasamu basi huonekana kwa namna ya kupendeza achana na suala hilo la yeye kujali pia alikuwa na mwonekano wa kimapenzi mwanamke yule mara moja. rembomaramo dress na wala hakusubiri jibu kutoka kwa akaukamata mkono wa na kuanza kumvuta kuelekea naye upande mbadala na ule ambao walikuwa wakielekea alibaki akishangaa tu na kuwaza na kitu pekee ambacho alichoweza kufanya ni kunyenywa mkono wake kuwapungia kuaga kisha aligeuka kuishia Eh e, bwana naweza kutembea mwenyewe ali alizungumza kuwa akiuputa mkono wake kutoka katika mkono wa akaachia trace, mkono wake hali akabake amesimama ku akiwa nahema ni nini hichi Adrenaline. kwa ajili ya kunlinda na nini Adrenaline sio tu kwa ajili ya ulinzi hata furaha pia inaweza kabisa kuchangizwa na adrenaline. Ali, alizungumza alizungumzae huko akiwa anazibana nywele zake Alia akabaki kumtizama Baada ya kuziweka vyema nywele zake Tracy akaendelea kuzipiga hatua huko nyuma yake Alia akiwa anaanza kumfuata. Tunaenda sehemu. Alia aliuliza wakati Tracy akiwa anaendelea kuzipiga hatua kuongoza njia kuelekea Mungu pekee ndiye alikuwa anajua kuja na mwenyewe. Alikuwa kiongoza kuelekea upande wa nje ya jengo hilo la chuo na kumwacha Alia katika maswali lukuki ni wapi sasa walipokuwa naelekea? Nje kuelekea kufuata ice cream

hebu niweke sawa Ujawekula ice cream? aliwoji huku akiwa ameyapanua macho yake kumtazama ya ala alielewa sababu ya mshanga huo katika macho ya mpenzi msikilizaji zani kama eti utaanza kumcheka ala kwa kuto kujaribu kula kitu kidogo tu cha namna hiyo ambacho hata kwa shilingi 500 tu unakipata au utamcheka kumbuka kuwa kila binti kutokea alikuwa anapangiwa chakula Heh? chakula yeye hakuna chakula cho kiburudisho ambacho walisharuhusiwa kula chakula chao kikubwa ilikuwa ni ugali kwa mboga za majani na kama bahati tu siku hiyo basi ilikuwa kwao walipatiwa sahani ya wali wa mchele wa basmati kugidia ugali lakini mboga za majani hazikuwa zikibadilishwa hata kidogo aria akuwahi kuchagua chakula anachokihitaji na wala hakujua kama kuna kitu kinaitwa kuchagua chakula wala kudeka jambo lililopelekea vyakula vingi kuviona vigeni katika mji huo just imagine, fikiria tu msikilizaji hata nyama tu ambazo huku kwetu chamazi eh? zimewekwa katika vijiti na kuuzwa kwa bei ya shilingi mia mbili mia mbili yeye alikuja kuziona akiwa jas hayo ndo alikuwa ni maisha ya alyya kabla kufika katika chuo hicho cha Ah, sijawahi alia aliweka wazi kabisa bila hata kupindisha maneno na kumfanya kuto kabisa. Wazazi wako hawakuai kabisa kupeleka kula ice cream kipindi na kuwa re lihoji na kumfanya ali ashinda kuwa huru kabisa na swali hilo hakujua ni wapi anzie na wala hakujua uongo gani ambao azungumze kuweza kumaliza swali hilo kwa kwae kwa, kwa hawakuona mume wa kufanya hivyo yoyote katika familia yenu ana kisukari hapana Ah, kwa kweli sijui halia alichukia wazo hilo kuzungumza uongo lakini hakuwa na namna nadhani kwamba kuna mmoja aliwahi kuugua ndio wazazi wako wakaona kwamba wafanya jitihada za kuweza kuzuia pia usipate labda re akageukia mbele baada ya jibu hilo kutoka kwa aria wao aria alizungumza mara baada ya kuona jambo hilo amelimaliza kiwepesi mno alianza kumfuata nyumanyuma tresi mara baada ya kumwona akiwa anazipiga hatua kuendelea na safari waliondoka na kufanika kufika nje ya chuo hicho wakazidi kuzipiga hatua na kusonga mbele ni wapi huko wakiwa wanatembea kwa usawa a aliuliza huko akiwa natizamatizama huku na, na kule kutafuta mahali huko wanapouza lakini hakupata bahati ya kuiona tu acha twende tutapaona huku akiwa anazidi kuzipiga hatua hatimaye baada ya mwendo mrefu wakafika mahali hapo wanapouza wakatafuta pa pakuketi ya, ice cream yenye ladha butter pecan na um, upande wa alia yeye hakuwa akuwa za ice cream akaamua igize tu kama hiyo alioagiza basi wakaletewa na kuanza kula alia alivyoiramba mara moja tu kweli akapokea ile ile kama ambayo alikuwa akielezewa na re kuwa ni tamu bala ilikuwa na ubaridi tamu na iliendana kabisa na hali ya hewa ya siku hiyo ya joto wakanyanyuka hapo walipokuwa wameketi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea juu na kutazama namna majengo ya mjiuo yalivyokuwa huko akaendelea tu kutamba na ice cream zao mikononi hakika alia alionekanika kuwanafura furamno. ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika mahali hapo ambapo hakuwahi kabla hakika aliuona vyema mwonekano mzuri wa jiji hilo alia alibaki akitazama majengo marefu kwa mafupi kutokea juu huko sambamba na magari ambayo alikuwa akienda kwa kasi huko akiendelea tu kuiramba ile ambayo ilikuwa na radha kama ile aliyokuwa ameelekezwa naemaskiwani mwake kwa hiyo huwa siku zote unakuja hapa muda wote alijikuta akimwachia hilo hiloe akiwa amesema upande wake wa kuume yep, pale kupata ice cream najisikiakupata huaga na kuja hapa na... yeah, huaga na kuja hapa na... Alia, upo hapa? alikatisha mazungumzo yake bana baada kumuona ari ya kumwona arya akiwa bizi akitazamatizama sehemu nyingine kabisa tofauti na kumsikiliza yeye na kusikiliza ni pazuri sana se kweli alizungumza kuwa kijaribu kutazama ni kipi arya ali alichokuwa kitazama ni sehemu ya kawaida sana kwangu i alimalizia mm, ila sio kwangu mm, ajabu tresi alizungumza na kubaki kimya akiendelea tu kulamba ice cream yake alia aligeuka upande wake wa tofauti na alipo tresi huku akiachia kicheko cha kiasi baada ya kukauliyo ya tresi lakini ghafla akalipokea tukio ambalo lilimfanya ajiutie kitendo chake hicho cha, cha kugeuka kizembe alijikuta akimvamia mwanaume bana ndio ni mwanaume gani uyu ambaye amemvamia marapo bibi wa kuitwa ala usikose kuwa nami katika sehemu ya tatu ndani ya na ipata mpaka mwisho kabisa bila kusababu pia kupitia 0, 6 t 7 a 7 unaweza ukaipata simulizi mpaka mwisho kabisa tukutane tena katika sehemu ya tatu msimu wa pili kujua nini kilijili ndani ya sheria namba sita tunaendelea